Kama kawaida, siku 29 ya mwezi wa 10 tunaijua sisi wote tangu miaka 29 sasa. Tunafanya ibada takatifu kwa ajili ya maaskofu wetu. Wa kwanza aliuawa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1996. Inatimia leo miaka 29. Christophe Monziro. Kisha miaka chache, mwaka 2000, Monseigneur Emmanuel Kataliko tarehe 4 ya mwezi wa 10 akakufia pale Roma sababu ya mchoko ya kutangatanga huku na huku juu ya mateso, kukimbia wanaomshambulia kwa kuwa alisema ukweli, alihubiri ukweli, alitafuta amani, lakini wasiopenda amani walimsumba wakakufia pale Roma. Miaka chache kisha, mwaka 2005, baba arkiaskofu wetu Charles Kambale Mboa alifia hapa kwetu, akishafanya miaka 5 ya magonjwa sababu naye ya hali mbaya ya nchi. Mpaka leo hali mbaya inaendelea. Sala zetu kutatetea amani, kujikaza kuishi umoja wa wana wa Mungu katika mapendo zinaendelea pia, na ndio maana hatuchoki. Kufa kwa mwanadamu hapa duniani, kama alikuwa mwaminifu kwa Mungu na alimtumikia Mungu iwezekanavyo kwake, tunajua kama ni kuzaliwa mbinguni. Maaskofu wetu wale watatu, tuko hakika kama tarehe hizo tunazozikumbuka walizaliwa mbinguni. Na wote watatu mwezi wa 10, mwezi wa Mama Maria, mwezi wa Rosario, mwezi wa utumishi kwa ajili ya kutangaza Injili. Ni mwezi mtakatifu pia, wakiombewa na Mama Maria anaye mama wa Mungu. Bila shaka kwa ajili ya sala zetu pia walipokelewa mbinguni na Bikira Maria. Ni yeye msimamizi wa diocese yetu, wa parokia katedrali hii, ni yeye msimamizi wa Kongo nzima. Maombezi yake kwa ajili ya waamini bila shaka yasikilika na Kristo, yapokelewa na Mungu, na Mungu mwenyewe anajua siku na saa na namna ya kutoa matunda kwa wale wanaomwamini na wenye kumwomba. Kama kawaida nayo tushaizoea, tunaanzaka na kamvula kadogo pale ku Place Monziro. Tushakajua kale kamvula. Niwaambie leo msinisukume, Mungu acha kutubariki. Tukianza maandamano kanaisha, tunaendelea mpaka mkatedrali, ibada ya misa. Tukisha kubarikiwa na Mungu kwa kuwa anapokea bila shaka sala zetu hapa Bukavu. Wote watatu tunawatia pamoja, hata kila mmoja kwa siku yake. Mimi nafanya ibada nyumbani mwa Mungu humu, lakini leo wote watatu tunawatia pamoja na inakuwa kama karamu diocese ya Bukavu
tukiungana na watakatifu na malaika mbinguni waliowapokea baba zetu wote watatu kwa ajili ya kutumikia Mungu kwa imani kubwa na kwa mapendo makubwa sana. Pale kuplas niliwaambia tuwe na uhodari katika mapendo na mapendo katika Kristo, kwa kuwa tangu ujio wake duniani hapa alishambuliwa na watu wabaya wasiopenda amani, masikilizano na mapendo kati ya watu, bali mutaja Herodi. Wa Herodi ni wengi mpaka leo duniani, wanaendelea kumupinga Mungu, wanaendelea kupinga ukweli, hawapendi watu waishi katika amani, mapendo ya wana wa Mungu. Jibu ya Kristo ilikuwa tusiogope, inafaa tujikaze na uhodari wetu, tuendelee kutangaza leo, kesho, kisha siku tatu, kama kwa mapendo yake Mungu mwenyewe nitamaliza utumishi wangu na nitarudi kwa Bwana. Ile ni kwa kila Mkristo, kwa kila mwamini, kwa yote anayependa watu waishi vizuri. Usiogope, uhodari wako ukusaidie kuendelea kutangaza utukufu wa Mungu, na hili tatuma, kwa kuwa ukomo ni kuurithi ufalme wa mbingu. Utakapohamishwa kutoka hapa duniani, milango ya mbingu itafunguliwa kwa ajili yako. Nyumbani mwa Mungu tunasikia neno la Bwana pia. Alijua kama wanamshambulia na alianza kuwafundisha mitume wake. Kisha siku tatu, mimi najua kama nikisha uwawa nitauawa na kisha siku tatu nitafufuka. Wao akili ilikuwa mbali, mambo ya dunia, mambo ya ukubwa, mambo ya cheo, mambo ya nafasi ya kwanza ilikuwa inawatawala kwa maongezi yao. Lakini Kristo aliwaambia, mwanatafuta kuwa wa kwanza, mwanatafuta kuwa mkubwa, siri njoi. Mlisikia mwenjili, ujikaze uwatumikie wengine, ujikaze ujifanye wa mwisho, ujikaze uwe kama mtoto mdogo asiyekuwa na ubaguzi wowote, na katika mwendo ule utapewa nafasi ya kwanza mbinguni. Nao tuliisikia na ni fundisho kwetu sisi wote, kwa kuwa tuko wengi sana tunapenda cheo, na cheo inatuma tunauana, tunatendeana mabaya, tunazidisha chuki kati yetu. Cheo, ukubwa. Wengi wanazulumu wengine sababu ya kutafuta nafasi ya kwanza ya utajiri. Kuipeleka wapi? Na tunaishi maneno yale hapa kwetu leo. Hata katika jamaa moja watu wanaanza uwana, kutafuta utajiri, mali, cheo, nafasi ya kwanza. Na tunafanya ibada hii muhali ile tulisema, tukiwa pia katika hali ya vita. Vita sababu ya nini? Cheo, ukubwa, utajiri, nafasi ya kwanza. Kwa kwenda wapi kama haiko njia ya kwenda mbinguni? Manake ni upotevu, tuiepuke. Maaskofu wetu wote watatu, kila mmoja kwa namna yake,
walitukumbusha maneno yale, walijikaza na uhodari wao wakati wa vita, walijikaza kutuonyesha namna tunapaswa kuishi katika amani ya watoto wa Mungu. Walitufasiria ya kutosha tujitafutie wenyewe, tutafutie eklezia nzima na dunia nzima na ndugu zetu wote, na kwa ajili ya hiyo hawakusikiliwa vizuri, walikufa katika mateso. Lakini anayefariki duniani, kama vile nilisema, akiwa mwaminifu kwa Mungu, anazaliwa mbinguni. Maaskofu wetu wote watatu tuko hakika mbinguni, wamezaliwa. Wanatuombea kama diosezi ya Bukavu, wanaombea Kongo nzima, wanaombea dunia nzima, ili amani itawale, ili mapendo kati yetu itawale, ili masikilizano ya dumu kama inavyofaa. Na ndio Mtakatifu Yohane Mtume alitufundisha katika somo la kwanza, nafasi ya mapendo mu maisha ya Mkristo. Mungu mwenyewe ni mapendo, na kwenye kuko mapendo kuko masikilizano, na kwenye kuwa masikilizano kuna kwa maendeleo ya maana makubwa. Inafaa tufikirie maneno yale yote kama Wakristo, tujikaze. Niko nakumbusha hizi siku za mateso ya makali sana, tujikaze kwanza kwa sala, lakini sikwe sala ya unafiki, ikwe sala ya kweli moyoni mwetu. Bila sala Mkristo haiko kitu. Sakramenta zinasaidia sala kwa wokovu wa mwamini. Unaweza komunika, unaweza ungama, kama ukusudi kuacha njia ya dhambi, sakramenta hizo hazina nafasi. Unaweza kufanya sala za mrefu za Wafarizeo ya unafiki, kama ndani mwako hamune moyo wa kutengeneza katika njia ya mapendo kwa watu wote, sala hizo pia hazina nafasi kwa Mungu. Tusali wa ndugu, kwa kuwa ni sisi wenyewe tunatuma mambo kama haya yaendelea kutufikia. Kumwamini Mungu, kumpenda ndugu, jirani na mwenzako inatushinda, na kwa hiyo tunaadhibiwa. Alituambia Mtakatifu Yohane, umpende Mungu, na alama kama unampenda Mungu umpende jirani. Kwa kuwa huwezi kumpenda Mungu usiyemuona kama unachukia jirani mnaonana kila siku. Kwa nini unazidisha roho mubaya kwa mwenzako na masala mrefu kumidomo aishi? Hiyo haiko sala. Unafanya sala kwa kuwa unasema unampenda Mungu, ni kweli, lakini usipompenda jirani na ndugu naishi pamoja naye, zile sala zinakuwa za uongo. Mungu hawezi kuzisikiliza. Na natuomba tujikaze. Nchi yetu iko na wataalamu wengi. Nchi yetu iko na utajiri wote unaostahili kwa Wakongomani wote. Kila mmoja anaweza kula, anaweza kunywa, anaweza soma na nasomesha, anaweza stawi katika maisha, ikiwa utajiri huo unagawanyiwa katika mapendo, bila uyangu, bila unafiki. Kama tunasumbuka leo ni kwa kuwa mapendo yale yanakosekana ndani mwetu. Niko nawaambia kila mmoja anzie yako. Msiangalie kule mbali tu. Msiotane kidole wewe mtu unaleta mabaya, na wewe mwenyewe haujiulize uko nafasi gani mbele ya Mungu na mbele ya jirani, mbele ya mwenzako. Kuna mara ni juu yangu, juu yako, juu yetu. Ndio maana mateso inaendelea mpaka leo. Mabaya itashindwa ukijianzia kwa mwenyewe
ukiendelea kwa ndugu na jirani mwenye kwa karibu yako, ili umoja ukitawala utaambukiziana wamoja kwa wengine, na amani ya kweli itakuwa kati yetu, kwa kuwa kuna masikilizano, na masikilizano itakuwa kwa kuwa mapendo iko ndani mwetu. Yohane Mtume na kazia ile, Mungu ni mapendo, na sisi tujikaze kuwa mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani, mapendo kwa ndugu. Tutaujenga ufalme wa Mungu mahali tunapoishi. Kwa ndugu wapenzi, siku kama hii katika hali yetu, natumaini kila mmoja alijikaza kusema twende kumisa Monseigneur Munzihirwa, tumwambie atuombee. Monseigneur Kataliko tumwambie atuombee. Monseigneur Charles tumwambie atuombee. Haiko diocese ya Bukavu tu, haiko province ecclesiastique tu, haiko Kongo tu, lakini dunia nzima mapendo ya Bwana itawale. Tutamuomba leo atujalie ile uhodari wa maana makubwa, tushinde jaribu ambamo tunaishi kwa sasa, na kila mmoja ni kujikaza akipiganisha mabaya mahali anapoishi. Uhodari wetu tusaidie kuwaendea wale tunaweza kuwakuta, tukiwafundisha, tukiwaonyesha amri kubwa ya Mungu, si ya kuuana, si ya kutesana, si ya kusumbuana, si ya kuzulumu wengine, lakini amri ya kupendana, ili tujenge umoja unaostahili. Na tunapokea mwili wa Kristo katika Eucharistia Takatifu, tumwambia tupatie ile nguvu ya kushinda uyangu, ili mapendo ya Kristo iliyotuma anajifanya mtu na kukaa kati yetu akizaliwa na Mama Maria ifike pia kwetu, idumu ndani mwetu, ionekane kwa maneno na kwa matendo, ili tujenge ufalme wa mbingu. Mimi nawaambiaka, kama gisi tunekalamu nyumba ya Mungu ndio gisi tunaishi kwenye tunakwaka, kama umu tuko sasa tukambingu kadogo, hakuna mwenye kuzulumu mwenzake, hakuna mwenye kusukumana mwingine, lakini si wote akili moja tu, Kristo, Mungu, sakramenta, tuko sawa watakatifu mbinguni. Tujikaze mwendo huu tuupeleke popote. Usiwe Mkristo asubuhi au Mkristo mnyumba ya Mungu, unatoka humu magharibi fasi nyingine unageuka shetani kushinda shetani. Tumuombe Mungu wa ndugu wapenzi, atupe nguvu ile ya kuambiana, ya kuongozana, ya kuombeana, ya kupendana kati yetu, na mwisho tutashinda. Tuwe na uhodari ule utokao kwa Mungu mwenyewe. Usiogope, lakini ongozwa na mapendo, na uende kwa wote unaoweza kwenda kwao. Mwisho utashinda, na mabaya itashindwa, mema itatawala kwa ajili ya mapendo ndani mwetu. Miaka 20 tangu Monseigneur Charles alituacha, 25 tangu Monseigneur Kataliko alituacha, 29 tangu Monseigneur Munzihirwa alituacha, na tungali tu muhali ya vita, sababu ya tuashinda hali ya uyangu inayobomoa Kongo. Wamoja wanachukua silaha, wengine wanachukua franka, wengine wanachukua tajiri mbalimbali, wanajipatia cheo bila kumtumikia Mungu. Wale wote tuwatie katika sala leo, wangambo na wangambo wote wenye kuwa mbali ya Mungu wazamirike, wamurudilie Kristo, ili pamoja tujenge nchi yetu Kongo, tujenge eklesia nzima, na mwisho tuurithi ufalme wa mbingu. Tukutana huko pamoja na maarkiaskofu wetu, tuimbe sifa za Bwana milele na milele. Amen.